Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia watu kama wewe kumiliki biashara za kitaalamu mtandaoni. Moja ya swali watu wengi wananiuliza baada ya kuona shuhuda za wanafunzi wetu wenye kuingiza milioni moja, milioni mbili, tano, kumi, ishirini kila mwezi ni nikitaka kuanzisha biashara, vipi naweza kupata wazo zuri au biashara gani nifanye? This is a very common question ambayo mara nyingi tunafanya. Au wengine wananiambia, daktari, nichagulie wazo la biashara nifanye. Na kama huyo ndio wewe, labda unataka kuanzisha biashara lakini hujui uanzishe biashara gani, au pengine umeshajaribu biashara tofauti tofauti lakini unaona biashara kama hii sio, natamani nifanye biashara nyingine, basi hakikisha unahudhuria live ambayo tutafanya siku ya leo Jumatatu saa tatu usiku. Na hii live tulikuwa tuifanya jana, lakini bahati mbaya tulipata changamoto ya kihitilafu ya kimtandao na ikabidi tuhairishe na tufanye leo. Na hakikisha unahudhuria hii live kwa sababu hutotaka kumiss. Tutashare vitu vitatu. Jambo la kwanza, formula ya kupata wazo zuri la biashara. Jambo la pili, jinsi ya kuanzisha biashara bila ya mtaji wowote. Kwa hivyo kama huna mtaji au mtaji wako ni mdogo sana, vipi unaweza kuanzisha biashara kwa mtaji mdogo au bila mtaji. Na jambo la tatu, tutazungumzia jinsi ya kupambana na uoga uliokuwa nao katika kufeli katika hiyo biashara. Hili ni jambo tumeona watu wengi wanalo, hata wakianzisha biashara walikuwa wanaogopa sana kufeli. Tutashare na wewe jinsi ya kupambana na huo uoga. Kwa hivyo hii live sio ya kukosa. Tuonane saa 3 usiku. Take care. Have a good day.